Akiongea mjini Bungoma, Moses Nandalo amelalamikia vikali kutokuwepo kwa mipango yoyote ya kuhakikisha eneo la Sirisia ni mojawapo ya maeneo ambayo yanapewa hadhi ya kuwa manispaa, ke huku akimnyoshea kidole cha lawama mbunge wa Sirisia kwa kutoshirikiana na viongozi kwa lengo hilo. Mambo ya municipality. Ninasikitika kwamba wakati mheshimiwa Alfred Sambo, mheshimiwa Dan Wanyama, mheshimiwa Didmas Barasa, mheshimiwa wa Munyinyi na mheshimiwa Lusoti Mkwe walikuwa wana mobilize MCA wao kutetea kwamba constituencies zao sikuwe na municipality, wakapata na iko in the process. Sirisia wakati we MPs wengine walikuwa wanapambana, mbunge wangu alikuwa anatembea na mheshimiwa William Ruto sijui wapi. Saa hizi Sirisia ndio the only constituency in Bungoma County yenye gavana hajapea municipality. Mustakabali wake Nandalwe ni kwamba itakuwa ngumu kwa gavana Wycliffe Wangamati kushawishi wakazi wa Sirisia kwa kinyang'anyiro cha mwaka 2022 iwapo eneo la Sirisia litawachwa nje kwa mpangilio huo, huku akiwarai viongozi wakiwemo wakilishi wade kuingilia kati kilio chake kwa niaba ya wakazi wa Sirisia. I am still requesting the governor kwamba afikirie tena na atusaidie municipality, watu wa Sirisia. Sirisia town ikuwe na municipality. Na mimi nikiongea hivi, mtu asienda aseme mimi nimepiga governor Wangamati vita. Lakini hata mimi nimepigia mheshimiwa Wangamati simu nikamwambia kama kuna kitu mimi nitashindwa kusimama mbele ya watu wa Sirisia na nikuombea kura 2022. Ni kama watu wa Sirisia hawatapata municipality. Aidha, mwanasiasa huyo amekariri kuwa kupewa manispaa kwa eneo la Sirisia ndicho kigezo kitakachoboresha uchumi wa eneo nzima. Kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV Vote 7, mimi ni Wanjie Sostin.